Hi brother, unajua nilikuwa nataka kukusalimia ndio nimeita nimeambia watu wakuite. How are you brother? I'm fine. Yeah, you look good bwana. Nini ufanya mkono? Umia kidogo. Umia kidogo. Niko na daktari kaka anaweza kukusaidia bwana. Okay. Sasa namna gani? Tuende tufanye namna hii. Tuende nikunulie kabili on your account. Unajua you are my brother. Wao vijana wanapiga kelele mdomo ati nini. Mimi nakwambia hata hii nyumba usilipe. Wewe unataka kuwe security ya plot. Hata unajua hiki kitu yako ilikuwa ni sura ya plot. Ya tuende bwana. Yeah. Come on. No, I need you. I need you, Mohammed. Hey, oh, my brother. You know you are another, you are my brother. You are another brother from another mother. Tuende bwana. Kona waya. Obako, lazima uniite. Sasa hii gari ya hoteli umefungua injini. Hauwezi fanya kazi bila kuitana wewe. Sasa wewe unakuja unafungua gari injini. Kuja kuangalia hii umetoa shakumzova. Kazi ni porojo. Yaani hauwezi nyamaza hata siku moja wewe. Sasa mimi nashangaa. Mimi badala ya kufanya hii wewe unawasha gari injini. Wewe sasa ulikuja kutengeneza kazi gari ama umekuja campaign? Mimi nasema leo. Wewe unatengeneza hii gari inafaa kuweka nini? Indicator. Alafu weka na injini yake. Wewe mabundi. Wewe nakasema. Mzuri sana. Asante, karibu sana. Asante sana. Habari yako? Mzuri sana, mzuri sana. Karibu sana. Nimefurahi. Nimefurahi. Sasa sasa nimeleta mgonjwa. Sasa ilikuwa ni shida gani? Huyu mgonjwa wangu huyu. Yeah. Huyu mgonjwa wangu ako na zinda mingi sana. Unajua nimetoka Machakos. Yes. Kutoka Machakos. Yeah. Nikakuja mpaka nikakuja nikapiga mlolongo ikasima. Yeah. Ai nikazindwa zinda ndani nikagulumiza tena. Sasa wakati nilikuwa ikasema kwa mkono wapi? Imezimia tena hapa njia mikazuguma kidogo ikapika hapa ipi kwa ngala nzima. Ni hiji nimezima ama ni mguu? Ngali ndiye imezima. Ngali imezima. Sasa mimi kama engineer. Yes. Najua hiyo gari iko na problem ya shock absorber. Ai. Sasa usikie. Sasa, enda piga. Enda. Hapana, kabla nienda kupiga.
Vile mnasema sasa hii kama sio soka msova. Sio unasema umepiga ikafuruta engine. Ah. Hiyo gari imeingiza barini. Acha nikuonyeshe dawa ya baridi sasa. Sasa shida nyingine kwa shida hii. Kaka kambeleta tenilike ilikuwa na leak, nilikuwa nimebeba ndeleba. Kama ni siko na engine. Eh, na leak. Timing belt haitai. Hiyo ni problem ya heater plug. Ai. Alafu umesema nini tena? Timing belt. Timing belt. Ai time. Hiyo ni problem ya exhaust pipe. Ai. Sasa nini tena unasema? Na wiper, wiper zake kuna vile zina kalonzo, azikalonzo mzuri, azinibaleki nyumbani. Sasa wiper. Hiyo sasa ni problem ya macho yako. Na lendie hata nayo manji, kuna vile manji na inagua moto, inagua moto sana. Unua soda weka. Ai. Kwa sababu sasa wacha nikwambie sasa kama iko sawa. Ah. Unasema tena cubilet, ha? Eh. Sasa unasema ni cubilet. Ai. Si nilikuambia nakuja na dawa ya baridi. Sasa dawa ya baridi ni gani? Sima hii, sima. Hakuna haja. Wewe acha nikuulize swali moja. Wewe wakati unasikia baridi kwa mwili unafanya nini? Naona moto. Sasa hata gari ikisikia baridi inaota moto. Kwani wewe injinia gani? Si hii ni kubabu ya Uganda. Hii ni kubabu ya Uganda ubapo. Alafu kuja kidogo. Sema indicator. Hiyo zile kuingiza baridi ndio wewe. Hebu wewe usimjini nini? Huyu ndio fundi wa wiring. Huyu ndio wiring. Mimi ndio fundi ya wiring. Mimi ndio engineer. Fundi. Hapa niligonga umbwa. Ukagonga umbwa. Indicator ikapunjika. Indicator ikafunjika. Sasa sisi tuko na indicator mzuri sana. Kutoka Germany. Wacha nikuletee uone indicator ya kutoka Germany. Orange. Original. Orange kutoka Germany. Sawa. Na lazima mabundi wa wire. Sasa mimi ndio mwenye garage. Huyo nimefundisha yeye kazi. Bada juu kazi. Kani akwa attachment. Wasema huyo. Akwa attachment. Ndio nasema. Engine kwa pale baridi hii ni lofu 6. Kabla ile ndio nakuchaji lofu 3. Hiyo lofu indicator ndio chaji wapi sasa? Sasa. Sasa leti. Na indicator mnaweka ile? Hapana nitaweka mpya. Wacheni hiyo ni mtu ya kutupa mbao. Kutoa baridi mtatoa vile? Hapana wacheni. Baridi si ndio tunatoa. Leta kiberiti. Ai. Sasa wewe utataka kuchimba kale wewe. Wewe bako ni mbaya. Wewe wacha. Wacha wewe. Lazima tutoe baridi kwa gari wewe. Leta kiberiti. Mimi naona badala ya kumbizana bizana, acha tu niende. Umeacha indicator. Kasema sasa. Sasa waje kuulize. Wacha usiende.